lakini ninateseka. Na hii koti ningependa ijue kwamba ninateseka. Hivi nina siku ya pili sijakula, sijaoga kwa sababu nimefungiwa 24/7 kwa dark room. Na nikijaribu kuongea na authorities, wao wenyewe mkubwa huyu, mkubwa huyu, mkubwa huyu ndio wanaambiana wafanye hivyo. Nani atanitetea? Bado hii koti ninaomba inisaidie kufikia pale. Si kwamba ninasema hili ati kwa sababu koti inatilia. Jani, mimi nina uamuzi. Ukiona hata mmechoka na mimi na hawa wenzangu, tuko tayari mtupeleke rifaa yao. Hatuna shida na hiyo. Kwa sababu mimi nitakufa na wewe pia siku moja utakufa. Hakuna mahali utaenda. Kwa hiyo hii koti nisaidie. Mimi ndio ninaumia na ninalia. Nateswa kila wakati. Nikijaribu kuomba hata nifunguliwe jua hata masaa, haiwezekani. Mimi niko ndani kwa ndani naumia maumivu, nateseka na baridi na sisikivu na mtu. Wataka niende nitalilie wapi tena? Nikija kwako uwezi nikubali wewe. Maana unasema mimi ni radical. No. Kwa hivyo nalilia koti. By the way, hata sililii jana, nalilia koti. Asante sana.